Kwa nini? Kwa nyumba kuna mwanamke mwingine, na ule jamaa kwa ananiambia kama ameoa. Akaniambia basi kaa hapo akikunja atuelezee ilikuwaje. Kama dakika 10 hivi mwanaume akakunja. Mimi nikamuuliza, mbona huku nielezee uko na mbimbi na ulikuwa wakati wote nikikuuliza unaniambia huna? Akaniambia ninyi wote ni wangu, twende turundi. Aya, mi nikaona nirundi juu pia mtoto tumezaa naye, badala ya kuwekelea mandugu zangu mzimbano wako na mtoto wangu anaendelea na kukua. After 1 year my mom, watu wanapoteza maisha. Ndani saa ingine nikapigia sasa, nikaanza kulipa kava kindogo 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 kindogo. Siku moja nikapigia sista yangu simu, nikamwambia anitumia hata 1,000 hata hizo vitu zote nimeandika kwa kitabu. Kaniambia we ni maiti. A warm welcome to today's episode of Bear Talk. Unity is always about to tell, to inspire. So the society have become so cruel nowadays. You find that people are so self-centered. Unapata tu family in a turn against each other. And it is really bad wakati watu wanafaa kukua wanakusupport kwa life, wanakuruka, they turn against you completely na inaka you are just alone. Our guest for today has been through a family struggle na ataweza kutupeleka through safari yake, tuweze kujua kuliendaje, because it's si rahisi, by the way. It's not easy kuona watu mnafaa kuwa mnashikana mkono, you are there for each other, hawataki kukuona na wako tu. So tumsikize tuweze kuelewa story yake, na we come through when in whichever way we can. Karibu sana. Karibu sana kwa show. Kabla tuweze kuendelea, unaweza jitambulisha, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi? Kwa majina naitwa Dionisia Njuki. Mm-hmm. Nimetoka Saint Sambere. Okay. So Dionisia, ni story uko nayo ndefu, kuna mambo umeweza kupitia, na pengine ungetuambia ilikuwaje, mwenyewe Dionisia amegroia wapi, imekuwaje yani maisha yako? Maisha yangu, mi nilizaliwa huku. Na nimelelewa huku. Na baba yangu alikuwa na bibi wawili. Na nikawa nikiendelea na kukua, nikaingia shule, nilisomea Mbere. Shule inaitwa Gangara. Saa nilikuwa nikivunga na kunja huku, nasoma hadi standard 8. Tukarundi nyumbani, sawa, ikawa sasa maisha ni kukaa huko nyumbani Mbere. Huko pande za Gangara huko, tukakaa huko, ikawa sasa sijui ilikuanje, ikawa sasa sisi tutaletwa pande hapa ya Kiritire. Mama yangu sasa akanjekewa huko Kiritire, tukaacha ule mama mwingine mkubwa huko Gangara. Tukaanza sasa tena maisha ingine huko, baba yangu akakunja akapewa litaa. Vile alitupewa litaa, sikuweza kuendelea na masomo. Ivika standard 8. Pire nilikaa nyumbani, nikaona maisha imekuwa ngumu, nikaona nikuje Nairobi kutafuta job. Nikakunja, nilikuwa nakaa kwa baba yangu hapa, nyumba ya baba yangu hapa Malingo. Mbroko 19.
ndoa 2503. Nikaendelea na kutafuta vibarua, nikapata kibarua. Mungu akanijalia nikapata kibarua. Tulikuwa tunakaa na huyu huko Malingo, tulikuwa tunakaa na huyo ndugu yangu stable brother. Wa huyu mama wa mkubwa. Juu hata wakati mzee alienda litaa, alisema nimemwachia nyumba mwe mkikaa na huyo dada yako. Kwa hii nyumba. Tukaendelea hivyo. Mungu akanijalia sasa, wakati nimeanza kutafuta vibarua hapa na pale, nikapata kibarua. Nikaanza kufanya kibarua, nilipata njia ni rondi ya kuuza ndawa za hapo. Hiyo nimekumbuka. Sasa hiyo kibarua mimi ndio nilikuwa na washughulikia njua hao, huyo ndugu yangu na ndugu ya step brother wako wa kazi. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa nalipa nyumba juu sasa baba yangu si alipewa litaa. Mimi ndio nilikuwa nalipa nyumba kila kitu. Na nawaprovide na chakula na kila kitu. Nao wakitafuta kazi. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Mimi nikapata mpenzi. Tukaongea naye, tukaanza kuongea naye. Tukaongea almost kama 2 years. Ikawa sasa tukaagana, sasa tukae pamoja. Alikuwa Nairobi bando? Huyo huyo rafiki alikuwa Nairobi. Alikuwa anafanya serakoti. Hapa industry area. Nikaambia mandugu zangu, mimi sasa nimepata rafiki. Sasa mimi naona kama nitaondoka kindogo. Akaniambia ni sawa utaondoka kindogo, lakini unjue si ati umeondoka kindogo unaweza enda na urundi. Nikamwambia msiniombee hivyo. Mimi nikaenda tukakaa na huyo huyo rafiki yangu sasa, tukakaa miaka mbili, tukakaa mwaka wa tatu, nikapata mimba nikawa mjamzito. Alafu nikabarikiwa na mtoto na 1997 nikabarikiwa na mtoto msichana. Tukaendelea na maisha. Wakati bado unafanya ile kazi? Bado nafanya ile kazi. Haya, siku moja mimi na sasa nisaandikiwa mpaka menti. Siku moja sasa nikitoka njop, na hii huyu mwanaume mimi ananiambia njaoa. Na nyumbani alikuwa naenda every month, mwisho wa mwezi mara ananiambia twende. Nikamwambia labda nikiomba ruhusa na nyimwa ruhusa. Kwa hivyo hakuwa amekupeleka ushago kwao? Hakuwa amenipeleka. Okay. Wakati huo pia wazazi wangu walikuwa hai. Aya, mimi nikaanza kusikia na bununu bununu, mwanaume ako na mbimbi, nikikunja nikimuuliza ananiambia ana. Sasa siku moja mimi sasa livu yangu, wakati sasa nilipata mtoto nikawa niko livu. Nikakaa livu yangu ikaisha, nikarundi job. Kurundi job after tuseme ni kama miezi mbili hivi kutoka kazini, nikunja nikapata huyu msichana wangu wa kunishikia mtoto amekaa hapo nje. Nikamuuliza ni nini, akaniambia hapana. Kuingia kwa nyumba nilipata ni bibi na mtoto wa yule sasa mwanamume mwenye tumezaa naye, mwenye alikuwa ananiambia njaoa. Mimi vile niingia nikampata Meraa na mtoto wake huko, nikatoka. Vile nilitoka nikakaa hapo nje, nikaambia huyu msichana wangu tuende mpaka Malingo. Sasa huku kwetu niwacha ndugu yangu na ni step brother. Akaniuliza nini, nikamwambia mimi nimetoka njopu na nikapata nini kwa nyumba, kuna mwanamke mwingine na ule jamaa kwa ananiambia kama ameoa. Akaniambia mbaska hapo akikunja atuelezee ilikuwaje. Kama dakika 10 hivi mwanaume akakunja. Nikamuuliza mbona huku nielezee uko na mbimbi na ulikuwa wakati wote nikikuuliza unaniambia huna. Akaniambia ninyi wote ni wangu, tuende turundi. Aya, mimi nikaona nirundi juu pia mtoto tumezaa naye, badala ya kuwekelea mandugu zangu mzigo mzito. Tukarundi, vile tulirundi akasema ninyi wote ni wangu. Tukaingia kwa nyumba kwa huyo bibi mwingine, akamwambia ninyi wote ni wangu na mwenye najisikia sio wangu atoke aende. Sasa mimi nifanye nini? Mimi nikatulia na mtoto wangu. Nikapika, msichana akapika chakula kakura, ule bibi ya kukura kauliza ni kwa nini, akasema ameshipa. Wakati wa kulala ikapika, ikawa sasa mpaka tulale kwa kitanda, alikataa. Yeye alilala kwa stuli.
Mimi nikapanda na mtoto wangu huko tukiwa tukarara, lakini usingizi si ati ule usingizi ati ya kulala, ni ile ya juu juu. ni ile ya njunjunju. Sijui huyu mwanamke anafikiria nini, na sijui amekunja kiaje. Lakini sasa mi nilala nikiwaza, sasa huyu mwanaume alinidanganya. Alikuwa ananiambia na bimbi bimbi, sasa ndio huyu mtoto ndio huyu niko na, nitaenda wapi na nitaanzia wapi? Ikawa ninalala hivyo, tunalala hivyo, bibi anza alali kwa kitanda, akasema anawezi lala kwa kitanda, imenara umbwa. Bwana yake alikuwa anataka kumchapa, nikamwambia kuna haja juu makosa ni ya makosa ni yako. Tulikaa hivyo kama wiki moja, karundi akaenda nyumbani. Vile alirudi akaenda nyumbani, mimi nikaona sasa hapa itawezekana. Juu hata Biblia inasema uwezi ukaingilia mboma ya watu wawili. Mi nikapeleka mtoto vile sasa nilijua hivyo, akaenda na mi nikabaki nikifikiria. Wakati huo kuku ana simu, nikaandikia wazazi barua, nikawambia mimi mwenye tulipata mtoto na yeye ako na bibi na sijui sasa la kufanya. Baba yangu akaniambia wewe ngojea tu, ukimwangalia mtoto akulelea mtoto, ukiangalia vile itakuwa. Mi tukakaa sasa, simbimbi alirudi nyumbani, tukakaa mtoto akabikisa miezi nane. Vile mtoto alibikisa miezi nane, nikitoka job nikapata mwanaume anachukua nguo akiweka kwa mfuko zake. Nikamuuliza kwani nini, akaniambia kuna barua ameletewa kutoka nyumbani. Nikamuuliza kwani mimi ni mgonjwa, kaniambia pana. Kwani mamako ni mgonjwa? Pana. Papa yako ni mgonjwa? Pana. Na ni nini? Akaniambia pana, mi nitaenda nyumbani. Ile alisema ile mbimbia ya ngali ule vile vile msana wa ngali anaona kama tunakula na wewe, aende akakule sasa nikiwa karibu. Nikamuuliza na sasa ukienda na huyu ni mtoto utaniwachanje? Akaniambia mtoto ni wangu simwachi. Haya, mi nikaona vile anaweka manguo kwa mfuko, nikatoa mafuko mguu kwa mfuko, nikiziweka kwa karai ikiwa na maji ndio nifueke kesho. Akaniambia hata ukifanya hivyo mi nitaenda. Nikamuuliza kwani barua ilikuwa nasemaje? Akaniambia kuna mi ile kitu anaona kama tunakula nawe mingi hivyo na tamu hivyo, mi aende akakula nikiwa karibu. Huyo mwanaume alikuwa anatoa nguo kwa maji akiweka kwa mfuko zikiwa na maji, hata hataki kukua zikiwa na maji na mfuko mwanza ina kwanza nguo ziko na maji na mfuko ikaanza kumwaga maji, akaenda kwenda na mimi nikamfuata na nguo ziko tukaenda tukapanda gari. Kupanda gari, watu sasa wanatuangalia, wanaona bado mimi kuna kitu inanisumbua, na sasa wanashindwa huyu bibi na bwana, mbona bibi amebeba nguo ikiwa na maji na mwaga maji kwa mfuko. Haya, tukafika tirum. Sasa nimewacha hata huyu msichana na mtoto, hata sijanyonyesha mtoto, juu kufika tu hivyo ndio nimpata akifanya hiyo kisanga. Haya, akaniambia si urundi. Nikamwambia pana, wewe shuka, hakuna haja ya kuenda na ujaniambia ni nini kimefanyi kimefanyika. Akaniambia pana, mimi hatuendi na wewe, wewe shuka, wewe rundi kwa wewe rundi kwa mto kwa mtoto. Nikamwambia pana, usiende. Nikamshika mkono. Akaambia makanga, huyu simkubali aingie kwa hii gari. Makanga kaniambia, wewe mimi si unaambia usiingie kwa hii gari, wewe ngoja mzee na huko nyumbani kwa nyumba. Haya, na gari ikanjaa watu na ikahuruma na ikaenda. Mimi nikaachwa nikiwa nimesimama hapo tirumu. Sinichukue gari tena nikunje, nirundi sasa kwa mtoto wangu. Nikachukua gari nikarundi kwa nyumba. Sasa nikajiuliza, sasa itakuwaje? Sasa nikawacha, sasa nitakuanje? Kesho yake nikaenda kazini, nikaenda nikaelezea vile kuko na vile kumeenda. Wakaniambia, we tafuta namna we uendelee na kazi juu mtoto akona na mindi. Mi si kutosheka. Nikaandika barua nyumbani, nikaelezea wazazi vile iko. Wazazi wakaniambia tuletee mtoto, mbora tu wanatumana kitu. Nikafanya hiyo mwezi moja, nikapea huyu msichana fea kwenda kwao nyumbani. Akaenda. Hii mwezi ingine sinitafuta yangu na kulipa nyumba. Nikatafuta yangu na kulipa nyumba, nikawacha nimelipa nyumba, nikapeleka mtoto nyumbani.
nikaendelea na maisha. Nikafanya kazi, nikafanya kazi, bado natumana pesa nyumbani, nikafanya kazi, natumana pesa nyumbani, hata wazazi mimi ndio nawasimamia. Aya, shinda itakuwa hapa kurundi, nikarundi pale kurundi pale, bado wale ndio mimi na profa na profa ndijui nyumba sasa sitaka. Nikarundi kwa wale mandugu zangu, bado wajapata kazi, tukaendelea tu na maisha tu hivyo. Niko nyumbani na nyumbani naangalia nyumbani na bado nawaangalia. Bado mtoto wangu anaendelea na kukua. Mtoto wangu akaingia shule. Haya, mwanaume siku moja akatoka nyumbani. After sasa mtoto amefikisha miaka ngapi? Miaka tatu. Akatoka nyumbani kwake juu alisikia na fununu mtoto ako ushago. After miaka tatu. After miaka tatu. Akakuja anataka kuchukua ule mto. Ule mtoto. Wazazi wakakataa. Nikaandikiwa barua, nikawaambia wazee wadi aende naye juu anaweza enda na huyo mtoto aende kama street, na tena siwezi nikakubali. Msichana na ni msichana. Na tena vile alikuwa ananidanganya ana bimbi, hata huyo mtoto anaweza saenda ateso wapi pale pale. Mimi nikaendelea na maisha, vijana wa madugu zangu wakapata kazi, sasa tukaanza kusaidiana hivyo hivyo hivyo. Mtoto wangu naye anaendelea na kukua, kafika standard 4, bado anasoma. Huyu mwanaume anisaidii na pesa yote. Aya, ikafika pahali sasa wa huyu mtoto bado akiendelea na kukua na wazazi bado wako. Si mimi bado niko kwa ile nyumba hapo Malingo. Ndugu yangu mwingine alikuwa anaitwa Moses. Ndiye alikuwa akiwa wa kwanza. Tukampeleka nyumbani. Bado miaka inasonga tu. Aya, ikafuata after one year, ikafuata my sister. Bandu tu kule mimi watoto wazazi bandu wako na mtoto wangu anaendelea na kukua. After one year, my mom. Ah, watu wanapoteza maisha. Sasa hiyo mtoto wangu mama akikuwa, mtoto wangu alikuwa standard 6. Pole pole. Alikuwa standard 5. Tukaenda tukamsindikiza. Relax, relax. Relax kidogo. Sasa na bado nilikuwa na wakati huo mama yangu alikufa. Ikawa sasa my sister ndio nakuwa nikitumia pesa juu ya huyu mtoto wangu. So ni sister amebaki nyumbani sasa? Ameolewa, lakini yeye anashughulika na mtoto wangu. Na yeye ndio nilikuwa nimetrust tu. Manake ni sister yangu na tumetoka tu mmoja. Kumbe sasa ili namtumia pesa. Alikuwa anakula. Anakula pesa hiyo anamtumia na anajua zile circumstances ziko. Alikuwa anakula. Tabereki shule. Nikaenda nikajua. Kumuliza kaniambia tarundisa alikuwa na kashinda. Nikashindwa nikaomba Mungu tu huyo sistangu aendelee tu na kunishikie mtoto njoo. Hakuna mtu mwingine ningeamini juu hata nimemwani mimi kabisa, juu tumetoka tumo moja na sistangu kutoka wa ule mkubwa ni sistangu wa pili. Sasa after one year mtoto wangu ameingia standard 6. My dad naye akaito. Wakati alikonjaka kukunja huku Nairobi.
nja tukampeleka osi Kenyatta akaenda akafanya operation akarudi tena nyumbani after 1 week tukaandikiwa barua tena tukaambiwa ni mgonjwa. That is 06. Akakunja tena akaadmitiwa Kenyatta. Ile aliadmitiwa Kenyatta mi kutoka job nikapitia Kenyatta. Nikaenda nikaulizwa na daktari we ni nani, nikawambia mi naitwa Dionisia Njuki. Akaniuliza we ni wangapi kwake, nikawambia mi ni watano. Akaniambia alikuwa amejifunua na saindi amepewa ndawa, weenda utamuona. Haya, nikakunja. Huyo ndugu yangu step brother akakuja, nikamuliza mbona nilipitia Kenyatta, nikaambiwa baba yangu siwezi muona. Ndugu yangu akaniambia niambia alikuwa ametoka dieta. Nikamuliza kwani atapelekwa dieta na hata wiki njaisha vile amefanywa operation tena? Kaniambia huwezi kubaliwa. Nikamwambia si tuende kesho basi na wewe. Akaniambia kesho tutaenda, nitakwambia. Nikamwambia sawa, hiyo wiki kaisha. Hii wiki nyingine nikapitia huko Kenyatta tena, nikaambiwa hivyo hivyo. Nikakunja nikamuliza mbona sasa unashinda ukinipita, si uniambie ni nini na nikikwambia tuende unakataa. Kaniambia si nikwambie tutaenda. Kumbe ameenda ameambia daktari nikienda huko nisiambie kama baba yangu aliaga. Alishaaga lakini wanakuficha. Wananificha. Na sasa wananificha ndio aende azikwe wapi? Kule Kangara. Na baba yangu alikuwa amesema pale mama yangu alizikwa hapo ndipo atazikwa. Mama alizikwa wapi? Huku sasa huku Kiritiri. Okay. Sasa wanataka yeye apelekwe wapi? Kangara. Nanju baba yangu mimi nilikuwa namshughulikia sana, alikuwa ameniambia mimi hata nikikufa bali mama yako alizikwa hapo ndipo nitazikwa, na sitaki mboma yangu ipotee na watoto, sitaki ulete Nairobi. Njue ndio naamini sana kwa watoto wangu na vile ulikuwa unanishughulikia nikiwa mgonjwa. Sasa jioni mimi nikiwa nimeketi naona watu tena wameawasha moto ile ya matanga. Nikauliza sasa huyo step brother mbona ulikuwa unanificha na mimi hata nizazo ya sasa ulikuwa unanificha nini? Akaniambia siku anataka kukuambia. Sasa tukaanza kufanya nini? Matanga. Tukaendelea na matanga. Ikiwa imebakisa wiki moja. Na hiyo ni mwaka 06. Ikiwa imebakisa mwaka moja. Nini wiki moja? Huyo mmoja kasimama, huyo ndugu step brother kasimama akasema huyo mnaona tuko hapa juu yake atazikwa wapi? Kangara. Naye brother ya huyu baba yangu naye akasimama akasema mimi kama mtaenda Kangara mimi sitaenda. Manake huyu mwenye tunatuko hapa juu yake aliambia mpaka huyu msana mwenye ako hapa alisema amewaacha nyumba kwa nyumba mkiwa wawili. Na yeye atasikwa Kiritiri pali mama ya huyu msana alizikwa. Kwa hivyo kama mtaenda Kangara mimi sitaenda. Na unaona sasa tuwezi wacha huyu ndugu yake. Haya, sasa ikawa mazizi ni ilivyo na kama wiki moja. Hiyo wiki moja kalizo na wiki moja tukaenda. Bile tulienda hawa wakukunja. Walisimama bali na wakurusa mchanga. Wadhu ile hawa watu wetu wa kwetu walikuwa nakufa wote, my sister, my brother, my mom. Hawakukunja. Hawakuwa wanakuja mazishi. Hawakuwa wanakuja, walikuwa wanapanda gari lakini wanabaki town nyingine inaitwa hapa Umau. Yeah, naijua. Eh, hiyo Umau walikuwa wanabaki hapo, hawakuwa wanakuja. Sasa wakati tulizika mzee, mimi kawa sasa nikakaa huko nikijua nianze. Hiyo sasa unaona mbona imeachwa bila mtu ni huyu ndugu yangu. Huyu mwe. Na step brother naye tuko naye huko Nairobi. Mimi nikaanza sasa ni kurudi Nairobi. Nikakunja nikapata vitu zangu zilitolewa nje zote na huyu step brother. Hata hataki kujua mmetoka mazishi matanga nini? Mi nimebaki nyumbani ndio nipangapange sasa huyu ndugu yangu na huyu mtoto wangu na mtoto wa sista yangu mwenye alikufa. So mi kurudi Nairobi nilipata vitu zangu zote ziko nje, zimetupwa nje. Kunja kuwauliza hata sasa asawa. Akaniambia siwezi rithi mali ya baba yangu, mi ni msichana. Sasa nikuanza kutafuta pahali pa kukaa. Nikakunja kabla sasa nitafute pahali pa kukaa
mpaka nikaanza sasa kuuza chang'aa. Nimeandikwa pahali pa kuuza chang'aa, nikauza chang'aa ndio ule mtoto afanye nini, akule akule na apate pesa angalau angesoma na angesoma nayo. Nikauzauza chang'aa, nikauzauza chang'aa, ikawa sasa watu wanashikwa sana juu ya chang'aa. Ikawa sasa hata pale nimeona sasa kuna anja, nikishikwa mwenye chang'aa hata kuwa mi ndio nitapata shinda, kuna anja. Mi nikawacha, nikarudi pale Malingo tena, nikawambiwa nikubalie ni niwe napata pahali pa kulala. Walikataa, wakakataa. Aya, kule nyumbani naku sistangu naye tiari ameambia mtoto atoke shule aende akafanye kazi ndio apate pesa. Aya, nikasikia hiyo stori, nikauliza sistangu. Sistangu akaniambia ni uongo, alikuwa ameandikwa Thika, kutoka Thika, na sahiyo mtoto ako standard 6 akatoka Thika. Wakaongea vile waliongea na msichana, sinjui msichana akaenda akaandikwa Katala. Alienda akaandikwa Katala, anatumia sistangu pesa 25k per month. Na mimi sasa juu kule nimebukuzwa, ule mama naye sifanyi kazi kwake, na kule nako nimebukuzwa huku Malingo. Na rara inje sasa pali nitapata. Nikasikia nandu nanja kundunga ndungwa na huku chini njuu ya Mbalindi. Nikagonjeka, nikagonjeka, kanisa ikakunja ikanitafutia nyumba. Hii nyumba ndio nilikuwa nakaa. Sasa nikiwa nakaa kwa hii nyumba nikagonjeka saindi, ikawa hata kuamka siwezi. Moto ingine ilikuwa inatoka na huku, ikakunja ikichoma hizi nyumba zote. Ikafikia hii nyumba, ina niko kwa hii nyumba, niko peke yangu sahi, hata mtoto ashughuliki na mimi. Niliambia Mungu, Mungu kumbuka mi ni yatima. Na mi ni mtenda dhambi, Mungu, na sina la kufanya. Hii ni moto juu kila mtu alikuwa anashughulika na yake. Unajua, na mi nimelala na siongei, hata nasema kwa roho. Siwezi nikapanua mdomo. Moto ilitoka pale, ilifika hapa, ikaruka nyumba yangu, ikaenda hizi nyumba zingine za mwisho. Hizo nyumba zote, nyumba tisa zote zikaungua, yangu ndio ilibaki. Wakati mwenye nyumba aliambiwa, auliuliza Wanjiru ni haya, akeru hapana. Akakunja vile alikunja, akakunja kanipata, kaniambia ule Mungu naomba uendelee na kumuomba. Nikakaa, nikakaa pano, napelekwa wosi, nikapelekwa Kenyatta, nikarazwa miaka tatu. Vile nipelekwa Kenyatta, nikarazwa miaka tatu, ikawa ugonjwa ionekani, nirundishwe kwa nyumba. Umekaa hospitali miaka tatu lakini hakuna ugonjwa inaonekana. Hakuna ugonjwa inaonekana. Nikarundishwa hapa kwa nyumba. Kurundishwa hapa nikawa sasa ni mwenye kunisikiria huruma, na kunja na netea kama kaunji sahii, hata siamuki, nafungwa pambas. Na sahiyo sistangu naye bado anatumia pesa na mtoto wangu 25k. Na hata nikimwa akiambiwa na watu anirushia, hata kama ni kama nkangiri hivi kakwenda hospitali anakataa. Nikakaa, nikakaa, zimesikia hospitali wameniambia nirundi nyumbani. Nikarudi kwa nyumba, nikakuja, nikaletwa hapa. Aya, kanisa wakaona huyu mtu atakufa, wakaenda wakaita fadha. Ndio walienda wakaita fadha, fadha kakuja kanipa mpako wa wagonjwa, ule nipewa mtu dakika ya mwisho. Nikakuja nikapewa, na Mungu akakataa, nami njua kuenda amemalizana na mimi. Mimi bado nikaendelea, nikazindiwa tena sana, nikazindiwa, nikapelekwa hospitali tena. Nikarazwa tena miaka tatu. Ikawa sasa ni nafsi. Sasa vile ilikuwa ni nafsi, nikarundishwa nyumbani nikiwa nunua dawa za nafsi, na vile ni bei kali, sikikosekana, nakaa hivyo. Ikawa sasa naye mwenye nyumba hataki kuniona njuu, hata nyumba silipi sasa. Imekuwa sasa maisha imekuwa ni mzigo. Akaenda kwa chifu, akaenda akasema kuna mtu amekatalia kwake na ni mgonjwa na hataki akuvie kwake. Nikakunja nikaletewa mbarua, kuletewa mbarua, nikakaa, nikakaa miezi kama tano, sina bahali pa kwenda, sina hata watu wakwetu washughuliki. Huyu my sister mwenye nakula pesa ya mtoto wangu naye pia ashughuliki na mimi. Hata kisikia ni mimi napiga simu anakata, hataki kusikia mambo yangu. Ndio nikatoka hapa, nikaenda kwa kanyumba kengine pale, nako kananyesha.
Hapo napo mwenyewe naye akaanza kunifuruka, mara nitoke, hataki pesa zangu, mara ananifukuza, mara hata hataki mtu aniripie, hataki kuniona, mara saa ingine vitu zinarushwa nje, mara ndani saa ingine. Nikapigia sasa, nikaanza kulipa kaba kindogo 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 kindogo. Siku moja nikapigia sista yangu simu, nikamwambia anitumia hata 1,000. Hata hizo vitu zote nimeandika kwa kitabu. Kaniambia we ni maiti. Mungu ajamalizana na wewe. Akaniambia we ni maiti, hiyo pesa ya mtoto wako tutakula mpaka dakika ya mwisho. Vile aliniambia hivyo tanivile sikuwa na uwezo wa pesa, ningenunua dawa nikuve. Nikamuliza, ani unaweza niambia hivyo? Na nikijua wakati nilikuwa mzima, mi ndio nilikuwa sana kusaidia kule kwa nyumba ya baba yangu, nimefukuzwa huku kwingine, nimekuja nimefukuzwa hii nyumba ka nyumba nakona kananyesa na pia nafukuzwa. Pigia bwana yake simu akaniambia, vile umesikia ni hivyo, tutakula mpaka dakika ya mwisho. Kasindo ndakufanya, najaribu kumwitisa mpaka namba ya mtoto, hataki kunipatia namba ya mtoto. Siku moja nikaelezea mama mwingine suli yangu, akaniambia tatafutana namba ya mtoto wangu, hata kama huyu sistangu ndiye anakula pesa, haina shinda pia yako na watoto wake. Nilipata namba ya mtoto wangu, huyo mama akapigia mtoto wangu akiwa huko Katara, akaongea naye, alimwambia akakata simu vile alimtanjia mimi, akamuliza mbona uliwacha mama yako tu hivo, unajua ni mgonjwa, akakata simu. Mtoto akakunja, sijui ilikuwa 2022 ilikuwa mwezi wa nne, akakunja akitoka Katala, alikunja akaenda kwa watoto wa sista yangu, akakaa huko hata hakuja kuona. Siku ya tatu alikunja akiwa amebeba kapipa kale ka shopping bag kale ka green, kalikuwa na majani ndogo, sabuni nusu, mti sabuni nusu na mchele. Wakati walikunja akapata nimepika kaugali, hawakukula ugali yangu. Kaketi hapo kwa kiti na mimi nikaketi kwa kitanda, nikamuliza umekunja, naona amekasirika na sijui ni nini. Akaniambia nikamuliza ulienda, na hata vile ulienda niliacho hapo nikifikiria njuu yako, nikikutafuta kile pahali, nikikuulizia njuu ulienda hata bila kuniambia. Akaniambia mimi singekunja. Nikamuliza ni nini, akaniambia njue ni mchawi. Nikamuliza na vile nimeteseka na wewe hivyo, nimekuwa mchawi? Akaniambia hata huyu sasa sista yangu alimwambia ati watafute sijui mganga mkali, ati nitoe mbuzi, ati sijui wafanye nini, ati njuu nilimroga sijui na nikunywe hiyo damu. Nikamwambia hiyo haiwezekani, na tena hata kinjua hivyo kwa mrogi ungekunja. Na tena unaniita mrogi, ningetaka kukuroga si ningekuroga kutoka ukiwa mdogo? Na tena mimi na hapa restoki kwa kitanda ni kutoka asubuhi mpaka jioni, hata njua sioni, na kuroga nikiwa wapi? Akaniambia ni hivyo, na mimi sitaki maneno mingi, mimi hata sitaki uwe mama yangu. Akatoka, akitoka kwenda akakutana na mama mwingine, nikamwambia mama, huyo ndio msichana mwenye huwa nakwambia. Akawafuata, akamuliza huyo mama, akamuliza kusema kweli, kawea umeenda na hata mbadala urara, ukiambia mama yako ni nini uliona ndio uache shule na uende ukadhukumira huyu mamako mkubwa, na mama yako hata umtumii kitu. Akasema nitakunja kesho, nisipokunja kesho nitakunja hiyo siku nyingine. Akaulizwa urari, akasema mimi uko siwezi lala. Akaulizwa ni kwa nini, akasema sijui, hata alienda kwa ati kwa manyuru kwa
kwa Manyuru. Kwa, kwa kanisa. E, Manyuru akamwambia ati mimi ni mchawi sijui nini, hata vile alikuwa anateseka huko ni mimi nilikuwa namroga kwanza, mimi sio mzuri. Si unaona? Nyuma mama kakuja kaniambia, nikamuuliza amefika mpaka pahali anaenda kwa au watu wanajifanya ni mapastors. Akaniambia huyo mtoto wakati alitoka akaenda sasa akaenda karara kwa watoto wa sister angu. After 1 month na ako tu hapa Maringo. Bado mimi nasikia kwa hapo. Akaenda nyumbani. Alienda nyumbani akanjekea my sister. Akamwekea nduka. Watoto wa sister angu ndio amesomesa mpaka wakamaliza form 4. Na mimi niko hapa nikinyeshao kwa kanyumba ambako akana hata choo. Na akitoka Katara yeye huenda kwa sista angu. Andi saya kwa Katara? Akunji kwangu. Lakini hakuna shida. Na unalala, yani unakula shinda, unalala shinda, ugonjwa haikuachi, uko tu kwa kitanda. Mpaka nikagonjeka pressure juu yake. Sahii nakunywa dawa za nafsi, nakunywa dawa za presha juu ya huyo mtoto, presha ni juu ya huyo mtoto. Na sisi tangu pali yako anatumia 25K. Mi sitasahau. Pole. Ninatina kukura labda nisaidiwe na watu. Mi nakura mpaka chakura imekanda. Kukianza kunyesa mi najikunja kama kuku. Ni dakika yote niondolewe kwa hii nyumba. Na nyumba ya papa yangu iko hapa Maringo. Hizo nyumba ya za babako nani wanaziangalia? Ndio step brother ndiye ako huko na iko mpaka na extension, na wakati nienda kwa inaitwa nje wa nyumba. Huyu mtu wa nyumba nikaenda huko. Nikamwelezea. Nikaambiwa tukunje Wednesday, vile niambiwa tukunje Wednesday, kumbe asapi hiyo huyo step brother simu. Wakaongea ikasemekana sivai kurundi tena siku ya pili. Wednesday ofisa aliniuliza kwa nini baba yenu hakuwa hakuacha, amesema nani atakaa kwa hiyo nyumba. Nikamwambia alikuwa amesema tukae tukiwa wawili. Akaniuliza unalipa hiyo nyumba? Nikamwambia ni kwanza hata njana ndera kwa mtu mwingine. Ndio nilimwambia na ilikuwa ni ukweli. Ndio sasa nimekunja hapa angalau wanipatie ka extension. Akaniambia ndeni mkaongee kinyumbani. Sasa kinyumbani ni wapi? Na wawezi wakanikubalia niingie kwa hiyo nyumba hata kama ni extension, na mimi sikuwa nataka hii nyumba mimi. Wakakataa. Kwa hivyo sasa hapa unakaa tu peke yako? Nakaa peke yangu. Mimi sina. Kwa hivyo mtoto ilikuanga tu ni ule mmoja? Ni mmoja, mimi sina mwingine. Nani atakangi kukusikia ama kukuona? Hataki kunisikia, hata kuniona. Sistako huyo mwenye anamcontrol hivyo ako wapi? Ako Ushago. Ako Ushago hata si Nairobi? Ako Ushago na duka alinjengewa. We una makao Nairobi na Ushago na uko na mtoto anakaa Katari? Sina makao mimi. We, unajua najaribu kufikiria ile chuki iko kwa huyu. Unajua saa ingine huu mtoto walimlea sasa akijua wewe ni mtu mbaya. Mtoto akuwa na shinda juu hata kabla akunje kutolewa shule alikuwa anajua mimi ndio mama yake, juu nilikuwa naenda ule wakati ulikuwa unatumanga pesa na unaenda kumuona. Nilikuwa naenda na tunaongea hata kabla wazazi wakufe bado mtoto alikuwa anajua mimi ndio mama yake. Sasa wakati wazazi walienda ikawa sasa kule nimevukuzwa juu sina uwezo. Na wale wakanjua
mpaka kaanza kuambia mtoto ati mimi nikukupa na kupa. Sasa hapo sijui aliambia mtoto anje, ikawa mtoto hata hataki kuniona, hataki kunisikia. Shida ilianza wakati uligonjeka? Wakati ndikonjeka. Oh, okay. Ikawa sasa mpaka pesa anatuma huko. Sasa hivi tunaongea, kukula ni shinda, kukaa ni shinda. Kukula ni shinda, kukaa. Nimeona ile nyumba unakaa mami. Inanyesha kabisa. Na hata ni mara mingi sana nyoka zinaulio kwa hii nyumba yangu, na huyo jirani hata ukamuuliza. Juu sasa hata kuogea ni huko kwa nyumba. Hapo nimeona. Kama hiyo siku aliua nyoka ya kwanza, ndipo nimemaliza kuoga hivi. Nikiwa kwa kitanda nikijipaka mafuta, naona nyoka ndio hii inakunja ikitaka kupanda kwa kitanda, inateresa juu ya hiyo carpet. Nikamwita nikajivunika suka nikijipiga nduru, akakunja kaiua. Ikachomwa. Tukakaa tukakaa, ingine ndio hiyo inakunja kuingia kwa mlango, nayo nikamwambia kakunja kaiua. Sasa mimi ni Mungu ananiweka pale. The last time unajua mtoto msichana wako alikuwa Kenya ni lini? 2022. Ulisikia alikuwa huko? Oh, hiyo ni huyo wakati alikuja kukuona na kasukari na kimajani. Na wakati alikuwa huko 2022. Akurundi Katara, ndio sasa rundi kurundi Katara. Alienda kunaitwa ni wapi? Sundani. Sundani. Wakati alienda Sundani, akawa sasa anatumia mtoto wa sistangu mwenye ako Maringo pesa. Na bando wakati alikuja huku Katara hiyo 2022 ndio aliniona vile niko. Na bando wakati alirundi, alirundi aku change mind. Na hata kwanza wakati huo alikuja hapa, hata wangu anataka kumuona aki ati kama anatoka nje hivi. Wao watoto wa sistangu walikuwa namfuata, ndio sasa zinipatie pesa, walikuwa namfuata ni kama sijui ni kama hata siwezi sema ni kama nini. Hawakuwa natoka karibu na yeye. Nasikia uchungu, lakini na nyumbani unaendanga sasa? Mi siendi, nitaenda kwa nani? Kila mtu juu, naye ndugu yangu naye amekuwa hivyo. Huo step brother mwenye anakontrol basi. Brother yangu lile. Okay. Juu huyo naye tena hata hawezi kunja huko, atakunja huko alale wapi? Na kule Maringo hawezi kubaliwa nyumba ya baba yake. Kwa hivyo sasa kwa mama yenu ni wewe na brother yako tu? Au wengine wameolewa? Okay. Ndio zinaolewa kwetu. Na washughuliki na wewe pia? Wao hawashughuliki. Kwanza wakati mwingine huyu sistangu mdogo alikunja huyu last born. Ni wakati nilikuwa nimerasa hospitali, nilikuwa nimewapatia pini ya M-Pesa. Inikiso vene zinyu juu ya huyu mtoto. Suna nielewa. Sasa wakati alikunja hapa kwangu siku ingine nikiwa mgonjwa, kuniona, kumbe alikuwa amekunja kuniona, alikuwa amekunja kuniiba. Alikunja katoa pesa kwa simu. Akatoa kwa M-Pesa? Kwa M-Pesa. Kumuliza kaanza kuniambia sijui nini, usakura msangu mingi, hata wakati nikuwa nakunja kukuona wasi, ukuona nilipa. Sa unaona. Lakini nilipandisa pini wadhuwa kuna kitu iko kwa M-Pesa sahi. Na osi sasa walisemaje? Osi walisema ni nafsi. Oshinda ni nafsi? Walisema ni nafsi. Na lazima utembee na hizo klachi sasa juu? Juu miguu saingi, hata saingine inaganda na shinda kwa nyumba. Kama wakati wa mbalindi, na unaona sasa niliambiwa na daktari, nafsi zinataka kitu warm. Niwe na oga na maji moto. So unaona maji nimeweka pale kwa jua ngarao ipate kajoto. Na pale nyumba, ile nyumba haina stima ati utawarm? Haina stima. Simu ni kuchanjiwa. Saa ingine naenda kuchukua simu pali nimepeana nikachanjiwa, naambiwa ati haikuingia moto. Hata mwingine anasahau kuweka. Pole mami. Uchungu kubwa kuona mtoto mwenye umezaa ukalea na shida yote. Na mtoto vile hata wakati sasa ilikuwa hamna kwa kukaa, unang'ang'ana umtafutie mahali ataka. Ndio at least
akuwe na mahali pazuri na wewe uendelee na kazi ukiwatumia pesa. Sasa unagonjeka, everyone anatan against wewe, mtoto ulizaa na kuita anasema wewe ni mchawi. Sijui, lakini nikifikiria tu hiyo kitu nasikia uchungu zaidi. Na naelewa, naelewa, naelewa situation ni ngumu. Sitasema naelewa uchungu uko nayo maana isijaipitia, but it is evident kwamba maisha si mazuri. Mimi nayo nitaambia hata mtu anakuwatch, maisha ya Dionisia si mazuri. Mahali anaishi mimi nimeona. Na hizi clutches atujaziweka hapo kama maua, tumeziweka hapo because mwili yake haiko sawa from kwa waist downwards, miguu. Haezi tembea bila hizo clutches. So, kwa mtu mwenye anakuwatch Dionisia, ebu niambie ungetaka kumwambia mtazamaji nini? Mtazamaji naweza mwambia, anaweza nisaidi na chenye kunayo kama sana sana hata nyumba pali narara. Choo ziko na huko, ni choo ya public tena. Siku ingine hata nikienda kwa huko choo, huko siku ingine usiku karibu ni umwa na umbwa. Umbwa zikiniona na hizi scratches na vikia naenda kusichapa. Hiyo nyumba yangu ndio choo. Ndio bafu. Sawa mami. Ndiyo choo na ndiyo mbavu, ndiyo kila kitu. Ndiyo jikoni, ndiyo kila kitu. Hata mgeni akakuja wezi pata pahali pa kukaa. Itakuwa sawa mama. Unaona nini? Mungu, nimekwambia Mungu anjamalizana na wewe. Na huyu ndugu yangu wakati yakuwa na kasi, mimi nilikuwa na wasimamia. Na saa hii nyumba ya baba yangu ikuwa hapa Maringo. Na siwezi kanyanga hata wajui nakaa wapi. Maringo na in case watu hawajui tuko Jericho. Jericho na Maringo hakuna utofauti kubwa, ni karibu tu. But this lady anaishi in a very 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 bad state by the way. Mwenye anaweza nihurumie angalau nipate pahali pa kuishi. Itakuwa sawa. Unaweza wapea namba? Yangu ni 0719 07 0700 90 1349. Hebu sema vitena. 0700 90 1349. Okay. Na tuseme mtoto wako siku moja akama cross hii video, unaweza mpea message gani? Naweza mwambia nirudie. Anajue mimi ndio mama yake, hata huyo anaona ni mama yake. Hakuna vile atakuwa mama yake mzazi. Mimi ndio ni mzazi na nikimzazi kuwa vile ndivyo. Kwa hivyo ajue mzazi wa mtu ni kitu ya maana. Ulimzaa ukiwa mzima na ukamlea ukiwa mzima? Nikamlea nikiwa mzima, nimekunja kuonjekea njua kutoka 06, sahi niko na 18 years. Nikiwa mgonjwa. Na to your sister mwenye anakutana mtoto wako against you, unaweza mwambia nini? Mimi naweza mwambia mimi nilimsamehe. Njua hata usiposamehe pia wewe utasamehewa. Lakini njua kuna Mungu mbinguni. Na hata akitumia pesa na mtoto wangu wewe anarudishia hata kama ni mia angalau ya kukura. Njua hata bali nakaa saa ingine hata anakosa maji hata kama siku mbili. Na maji mtungi moja ni mbao. Kwa hivyo mimi nilimsamehe, na wana nikumbuka pia mimi nikiwa kama sister yake na nikiwa kama mama ya ule mtoto. Ajue ule mtoto ni damu yangu na mimi ndio nisikie uchungu ya ule mtoto. Na ajue kuna Mungu mbinguni, lakini mimi nilimsamehe. Na nimemwekea Mungu. Itakuwa sawa mama. Mimi hata nikikuambia najua utaelewa. Lakini itakuwa sawa. Mungu anjamalizana na wewe. Mungu ndo amekushikilia mpaka saa hii. Na najua ako na mipango mzuri kwa maisha yako. Vitu zitakuwa sawa. Aya. So asanti sana
vitu venye tu nakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Mungu atafungua njia. Na tutakuja tena na tena siku moja tukipeana ushuhuda. Ilikuwa hivi na hivi. Mungu ameniponya, Mungu ametenda. Mungu hajamalizana na wewe. Na tuzindi pia kuomba. Mimi nitaimeka personal very personal ni kuombe because hii situation si mzuri lakini haya yote ni mapito. Amen. Yatapita na Mungu bado yuko. Uzindi kumuomba zaidi. Si umeniambia kuna wakati huku hata unatembea kabisa. Nilikuwa nafungwa pamba. Lakini Mungu anaendelea kutenda. Mungu atatenda. Karibu sana. Asante sana na ubarikiwe. Amen. That's the story of Dionysia, mumeweza kusikia. Na my heart is heavy when it comes to this story because ako na mtoto. Imagine the daughter is doing so well, ako girl, but the daughter chooses now to help the auntie. The auntie aliturn the daughter against Dionysia. Na mmesikia she's all alone in this, but sahi ayuko peke yake, ako na the Bear Talk family. Tushikane mkono, we come through for this lady. Anatembea na clutches. Mimi nimeenda kwa nyumba yake, it's not in a good state. Vinye mnamuona hivi ni Mungu tu amemshikilia. Ni Mungu tu amemshika, amemshikilia na watu. Maana pia yeye ana imani kwamba atapona na aweze kutafuta pesa yake, asitegemee mtu. Ikwangi ni desire ya mtu kutegemea mwingine, but because of the situation, haezi enda job na easy clutches. Haezi enda job the waist down once haiko sawa. But I know we can. Mumesikia namba yake, let's come through for her and help wherever we can. That has been her story. I have been your host, Masindaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.